Wakati mwanamke amekuwa successful, anakuanga maombi na matamanio ya kila mwanaume. Naombea tu kila mwanadada ambaye anafuatilia ama ambaye atakayeona hii clip, Mungu akuinue na akufanye tajiri kwa jina la Yesu. Mungu abadilishe historia yako na akuinue, utamaniwe na wengi kwa jina la Yesu. Make sure umenifuata upande wa Facebook, upande wa YouTube na upande wa Instagram. Naitwa Kibali Media. God bless you. See you there in Jesus name.